Ladies and gentlemen, na wasalimu mahali popote mlipo asubuhi ya leo, hujambo. There is something that is trending right now in Nairobi CBD whereby the insecurity purposes, the insecurity, yani ukosefu wa usalama umeweza kuleak, whereby there is a leaking information that the Al-Shabaab are planning to attack Nairobi CBD. And right now, sasa hivi mtazamaji wangu, Moses Kuria ameweza kusema ya kwamba kuna njama fulani ya Al-Shabaab kuweza kuattack Nairobi. Remember, katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta vile mambo kama haya yaliweza kushuhudiwa katika eneo la Nairobi, ambapo Al-Shabaab they attacked waliweza kuattack eneo la Westgate, ambapo biashara za watu, mali ya watu na Wakenya wengi waliweza kujeruhiwa na wengine kuuawa, ambapo mali yaliweza kuharibiwa zaidi. And remember, my question is, what is really this happening in Kenya? Al-Shabaab all the way from Somalia wamepita kaunti ngapi hadi kufika katika eneo la Nairobi? Remember, this information is very distracting. Swali ambalo najiuliza mimi ni kwamba ni kipi haswa kinaendelea katika taifa la Kenya? Kitambo mtu atoke katika Somali ama katika nchi ya Somali all the way from Mandera all the way to Nairobi, hakuna maafisa wa polisi ambao wameweza kuwajua ama wameweza kuundua kuna wahalifu wa Al-Shabaab. There is no detective that has to realize that these people have guns. Ni kwa nini watu wanaosafirisha bangi hawawezi kutoka kaunti moja hadi Nairobi kabla hawajaweza kukamatwa? But my question is, ni kwa nini basi Al-Shabaab wao wanatumia mbinu gani ili kufika katika Nairobi na kuweza kufanya uhalifu? Meaning there is a link between these people and the Al-Shabaab. Hujambo na karibu na kufahamisha ambayo yanazidi kujiri, lakini nakuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment, na kikubwa zaidi, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, na kuomba kuweza kusubscribe na kuweka notification bell, ndipo sasa tunapokuletea taarifa kama hizo unakuwa siku zote wa kwanza kuzipata na kuzipokea. And I thank you for the great support that you are granting this platform to our returning viewers. Hujambo na karibu. Sasa hivi mtazamaji wangu, kuna taarifa ambazo zinaendelea kuleki ya kwamba Nairobi CBD, mtazamaji wangu, ipo katika eneo la hatari. Yani the entire Nairobi ipo katika eneo la hatari, whereby right now the insecurity is among the disturbing issue. My question is, mtazamaji wangu, Nairobi CBD, it is an administrative center. Nairobi CBD, it is a trading center. Nairobi CBD, it is a capital center. Nairobi CBD or Nairobi at large is a county, ni kama uti la mgongo la taifa la Kenya. This is where all the agents, all the public services that are urgent, that are crucial are held. Ukitaka kupata certificate yako ya KCSE ama ya KCPE ni Nairobi. Ukitaka kwa access state house, main state house of the Republic of Kenya ni Nairobi. And this is where, mtazamaji wangu, we should have the DCI, the detectives, the undercovers ambao wana ensure that there is security. But we have seen people being abducted in Nairobi. We have seen people being intimidated, na wengine hata wameuawa Nairobi. And my question remains, where is the government? Inakuwaje sasa hivi Moses Kuria na leak ya kwamba sasa hivi Nairobi is among, ama Nairobi ipo katika hali ya hatari ya kiusalama, but hapa ndipo viongozi wanaishi, hapa ndipo magavana wanaishi, hapa ndipo hata ma MPs, the members of parliament, wanaishi. Na zaidi ya yote, the same government imedeploy security personnel kwa these MPs, governors and the senators. This government, any government official amepewa walinzi, lakini mwananchi wa kawaida hana ulinzi wowote.
Serikali imepeana ulinzi nyumbani kwa these government officials. Manyumbani kwao wanalindwa na maafisa wa polisi. Mashamba yao yanalindwa na maafisa wa polisi. Watoto wao wanapelekwa shule na kulindwa na maafisa wa polisi. But kulinda mwananchi yule ambaye aliweza kumpigia kura, mwananchi duni, it is a problem. Kumpa mwananchi afya njema, kumpa mwananchi usalama, kumpa mwananchi mazingira ya kufanyia kazi ni shida. Therefore, this government has a problem. Hebu niseme hivi, mwaka wa 2013 wakati Rais Uhuru Muigai Kenyatta alipoingia katika uongozi, aliweza kuwa na naibu wake ambaye sasa hivi ni Rais William Ruto, and we witnessed a very dangerous situation in Nairobi CBD, especially those people who were in Westgate. They were attacked by the Al-Shabaab, and right now that is the information that is leaking, whereby they are planning to attack. Remember, Rigathi Gachagua akiwa nchini Marekani aliweza kuzungumzia swala hili nzima na kusema kwamba President William Ruto is linked with the Al-Shabaab goons. Anafanya biashara na kundi la Al-Shabaab, and therefore Gachagua's information is very sensitive. Is very sensitive to insecurity purposes, and this information should be taken into a serious note, whereby the same Gachagua was supposed to be arrested immediately and write a statement. Remember, the most dangerous thing is the insecurity. Na serikali iliweza kumtishia kwamba ingemkamata baada tu ya kurejea hapa nchini Kenya, but he has never been arrested, meaning this information that Gachagua leaked was true. The information that Rigathi Gachagua said, he has an evidence, and that is why the government is silent and not talking about the issue. Gachagua until today is left free, is doing his campaigns, is walking everywhere doing what he wants. Mtazamaji wangu, hakuna mtu hata mmoja katika taifa hili la Kenya ambaye anaweza zungumzia swala la Al-Shabaab ya kwamba rais ana link na Al-Shabaab, anafanya meetings na Al-Shabaab, anazungumza na Al-Shabaab na akaachiliwe huru. But Rigathi Gachagua is left free, meaning the information that Gachagua talked about when he was in USA, it is a true information. Ni kwa nini vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiposti na kuunda picha za rais katika mitandao ya kijamii huku wakimuonyesha akiwa analia, wanamwekea picha na kumu in a very inhuman way, but immediately after doing that they are being arrested. But Gachagua is not arrested. Kuunda picha peke yake mtu anakuwa arrested and they have been charged for that. But Rigathi Gachagua has been left free, meaning what these politicians are always saying, whatever the politicians are leaking to people, it is true, and that is why the government is silent until today. But what I can leave Kenyans and the entire government is that the insecurity that is leaking now, that is trending in Nairobi, should be taken into concern. We don't want to be taken back to what happened in Westgate. And I'm worried why these people are in silence. The government is in silence without talking about it. Without ensuring that they are putting security personnel, without ensuring that they are putting detectives in CBD to ensure that kuna biashara za watu, kuna watu wanafanya biashara ambao wanategemea biashara. Iwapo leo hii biashara zao zitaharibiwa, iwapo leo hii mali yao yataharibiwa, iwapo leo hii the attack that is now being leaking to be exploited in Nairobi, some families are going to lose their loved ones. What will happen? Remember, this government, the government officials na wale ambao wanafanya katika serikali, wao familia zao zimelindwa na maafisa wa polisi, familia zao zimelindwa, wapo sawa. There is no day umewahi sikia ya kwamba kuna mtoto wa government amekuwa abducted, kuna mtoto wa mwanasiasa fulani ameweza kupigwa risasi. Sisi common mwananchi ndio tunaumia, sisi ndio tunapigwa marisasi na kuuawa simply because tunajaribu kutetea haki zetu na tunajaribu kutetea nchi yetu, tunajaribu kujitafutia. But
Kujitafutia kwetu, tunapewa tax. The government is taking our tax and using to pay these government officials to deploy them with the security, but using our resources and money. Hebu mtazamaji wangu, toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section and give your suggestion regarding to what is happening right now in the Republic of Kenya. I will be back with more videos. Thank you for your great support and watching our videos. I will be back with more news and updates in details. Thank you for the great support and keep subscribing for more news updates.